Uhalifu wa kifedha ni miongoni mwa makosa yanayohitaji uchunguzi wa kina na ushirikiano wa karibu kati ya taasisi za haki jinai. Bila utaratibu madhubuti, wahalifu wanaweza kutumia mianya iliyopo kukwepa mkono wa sheria. Kutokana na changamoto hiyo, mkurugenzi wa mashtaka yani DPP Sylvester Mwakitalu, kwa kushirikiana na wadau wa mnyororo wa haki jinai, alianzisha kituo jumuishi cha kushughulikia uhalifu wa kifedha, yani Economic Crime Center, kifupi ECC, mnamo tarehe 26 ya mwezi Mei mwaka 2023. Kituo hiki kinaokutanisha maafisa wa uchunguzi, upelelezi na waendesha mashtaka ili kuimarisha uratibu, kuharakisha uchunguzi na kuongeza ufanisi katika kushughulikia uhalifu wa kifedha. Lakini kwa nini ilikuwa muhimu kuanzisha kituo hiki na kimeleta mabadiliko gani katika mfumo wa haki jinai? Bwana Yamiko Mlekano, mratibu wa kituo jumuishi cha kushughulikia uhalifu wa kifedha ECC, anaelezea. Kuanzishwa kwa ECC ilikuwa ni kukifanya kituo cha kuwaandaa na kuwapika maafisa kuwa wabobezi katika uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka ya makosa yanayohusiana na makosa ya uhalifu wa kifedha, hususan utakasishaji wa fedha haramu yani money laundering, ufadhili wa ugaidi terrorist financing, pamoja na ufadhili wa silaha za maangamizi proliferation of financing. Na ECC inazijumuisha taasisi zipatazo 6 au 7: Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, TAKUKURU, Jeshi la Polisi, Idara ya Uhamiaji, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia kuna Ofisi ya Rais. Kijumlisha hizo taasisi hizo zote imefanikiwa kupata maafisa waliopata mafunzo kutoka Tanzania bara na maafisa kutoka Tanzania Zanzibar. Na mafunzo ambayo wameyapata hawa maafisa yameleta matokeo chanya, ikiwemo kupunguza ule muda wa kufanya uchunguzi na upelelezi, lakini pia wameweza kutumia facilities mbalimbali ikiwemo matumizi ya program inaitwa iTool ambayo inaweza kutumika kufanyia analysis ya uchunguzi wa vitu mbalimbali. Jukumu lao kubwa ni kuratibu uchunguzi na upelelezi wa makosa ya utakasishaji wa fedha haramu. Kituo jumuishi cha kushughulikia uhalifu wa kifedha kinaratibiwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP, ikiwa ni sehemu ya jukumu lake la kisheria la kuratibu upelelezi wa makosa ya jinai ndani ya ECC. Uratibu huo unalenga makosa yanayohusiana na utakatishaji wa fedha haramu na uhalifu mwingine wa kifedha. Mfumo huu wa uratibu umewezesha taasisi zinazohusika kubadilishana taarifa kwa haraka, kufanya uchambuzi wa pamoja wa ushahidi na kuandaa mashauri kwa ufanisi mkubwa. Na tangu kuanzishwa kwake, ECC imeendelea kupata mafanikio mbalimbali yanayoonyesha matokeo chanya ya ushirikiano huo. Uendeshaji wa mashtaka umeboreka kwa maafisa walioko ECC, na kubwa zaidi ECC imechangia katika kuifanya nchi kuondolewa kwenye orodha ya nchi zilizo chini ya uangalizi wa karibu wa FATF, yani grey list, katika kipengele kinachohusiana na urejeshwaji wa mali au kwa Kiingereza tunaita asset recovery. Mpaka kufikia mwaka huu mwezi wa 4, ECC ilikuwa imechangia kurejeshwa kwa mali zilizotokana na zilizotumika kwenye uhalifu ya kiasi cha karibu bilioni 20, ikiwemo nyumba, magari, viwanja, kwa maana ya mali zinazohamishika na zisizohamishika, pamoja na fedha taslimu. Na hili lote limetokana na ushirikiano ambao umekuwepo kati ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na ofisi au taasisi za kichunguzi. Sasa kwa kuwa maafisa hawa wote kutoka hizi taasisi wako pamoja, maana yake kunapokuwa na jambo linalohusiana na masuala ya dawa za kulevya, natakiwa kufanya uchunguzi sambamba wa kifedha, basi inakuwa rahisi sana kulishughulikia kwa umoja na kwa ujumla wake, kwa sababu maafisa wote wako kwa pamoja na wanapatikana wakati wote. Lakini pia tukiangalia uelekeo wa dira ya taifa ambayo inasisitiza kuwa na uchumi imara ifikapo mwaka 2050, uwepo wa ECC kwa kuwaunganisha wote kwa pamoja
imeweza kucomplement yale mapendekezo yaliyotolewa na tume kwamba taasisi chunguzi ziweze kushirikiana kwa pamoja katika kupambana na uhalifu wa aina mbalimbali. Sasa EACC yenyewe inashughulika na uhalifu wa kifedha. Unajua uhalifu wa kifedha hauathiri mtu mmoja, unaathiri jamii kwa ujumla wake. Mtu mmoja akifanya uhalifu wa kifedha, akaingilia mifumo, akatakatisha fedha haramu, akaingiza kwenye mfumo wa kibiashara, anaathiri mfumo mzima wa ushindani katika uchumi. Tunapopambana na haya makosa, kunasababisha kunakuwa na ulinganifu, lakini pia hata uchumi unakuwa imara na serikali inaweza ikapanga mipango yake vizuri ya kimaendeleo kwa ajili ya raia wake na wananchi wote kwa ujumla. Uwepo wa kituo jumuishi cha kushughulikia uhalifu wa kifedha hauondoi wala hauingilii majukumu ya kisheria ya vyombo vya uchunguzi na upelelezi. Badala yake, kituo hiki kinaongeza ufanisi wa uchunguzi wa makosa ya kifedha, hivyo kusaidia vyombo vya uchunguzi katika kushughulikia makosa ya namna hii. Vyanzo vya shughuli zake hizi kushughulikia uchunguzi unatoka kwenye vyombo mama ambavyo inaweza ikawa jeshi la polisi au inaweza ikawa TAKUKURU. Wao wenyewe wakiona kuna haja kwamba kwa kuwa pale tumepeleka maafisa wetu wako wengi ambao wako specialized na wapo kwa pamoja, kwa hiyo TAKUKURU tawasilisha jalada kwa mkurugenzi wa mashtaka ambaye ataliwasilisha EACC ili lichunguzwe, lakini lazima liwe limeangukia katika yale mawanda ambayo yanatakiwa shughulikiwe na EACC. Vivyo hivyo kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ya EACC na vyombo vingine ni kwamba EACC sio kwamba imepoka majukumu ya vyombo chunguzi, hapana. Inatoa assistance ya moja kwa moja kwenye vyombo chunguzi au vyombo chunguzi kupeleka majalada yao ili EACC iweze kushughulikia nayo kwa ujumla wake. Wanaojihusisha na uhalifu wa kifedha moja kwa moja humo nchini au wakiwa nje za nchi, lakini una athari za moja kwa moja kwetu Tanzania, na washauri tu waache, watafute shughuli halali za kufanya ambazo zitawaingizia kipato. Hakuna mali ambayo itaachwa kutokufuatiliwa. Itaonekana ya uhalifu ni ipi ambao sio ya uhalifu ni ipi. Kwa hiyo zile za uhalifu zote zikibainika, utafikishwa mahakamani, utashtakiwa, tutahakikisha tumepata ushahidi wa kutosha, utatiwa hatiani na mali hizo zitataifishwa na kuwa mali ya serikali.